Ile na si bwana adabu. Katamka katika television ni sijapenda. Ile kweli nimejua kama yule yuko na mamake afu yule Kalogwa na mamake. Kweli hapo nimejua. Itakia nifuate mimi kama baba. Baba imetukia hivi, kaza bini kaza. Baba tuacha, tufanye hivi, twende hivi. Lakini alinali kutokana na pesa. Anaweza kunisaidia mimi. Sijui mama Kalonga mimi nasema sihitaji Iraq na sinipata senta. Na hata nikifa sije kunizika. Na tangu kunizika nitafaiziwa nikiwa kama Muislamu, nitakuwa Mkristo. Watu wanisaidia. Yesu kama yetu tajiri aliyokuwepo. Kuna matajiri wengi waliokuwepo na Shia. Ila nazungumza kwa kudwa ya Mwenyezi Mungu. Na angwa mwenyewe na kamera yako naichukua hii. Na mwachia angwa ini mabarika. Kila kitu alikitenda yeye basi na